Donald Trump anakabiliwa na chaguzi mbaya au mbaya zaidi kuhusu Iran, jenerali wa IRGC asema. Kamanda wa cheo cha juu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu anasema rais wa Marekani Donald Trump hana chaguo zuri kuhusu Iran na anapaswa kuchagua kati ya njia mbaya au mbaya zaidi. Donald Trump, ambaye kushindwa kwake katika vita kumedhihirika kwa watu wote, sasa anakabiliwa na njia mbili, njia mbaya au mbaya zaidi, amesema naibu wa masuala ya siasa wa IRGC Brigadier Generali Yadola Javan. Javan ameharakisha kuongeza kwamba rais wa Marekani lazima achague kati ya kutambua masharti na haki za taifa la Iran au kuendelea na vita vya uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu. Amesisitiza kwamba adui amefanya kosa la kimkakati katika hesabu zake za kuanzisha vita vya uchokozi dhidi ya taifa la Iran. Iran imeshinda vita hivi na Marekani inabakia katika mzunguko wa kushindwa na kushuka, Javan amesema. Kamanda huyo wa ngazi ya juu wa IRGC ameongeza kwamba Washington na utawala wa Tel Aviv walifanya mashambulizi makubwa na yasiyo na sababu dhidi ya Iran, wakidhani watapata ushindi katika muda wa siku chache, huku malengo yao ya kimkakati yakijumuisha kuangamiza uwezo wa nyuklia wa nchi, kuharibu uwezo wake wa makombora na hatimaye kupindua utawala wa Kiislamu. Ameashiria mabadiliko yanayoshuhudiwa katika milingano ya kikanda kwa maslahi ya Iran, akisema kwamba Jamhuri ya Kiislamu sasa inadhibiti kikamilifu mlango bahari wa kimkakati wa Hormuz na imerejesha hadhi na haki halali ya taifa la Iran baada ya miaka 500. Iran sasa ipo kwenye nafasi ya ushindi na ubora. Jamhuri ya Kiislamu imetangaza masharti yake ya kuvunja mkwamo uliopo na sasa ni zamu ya Marekani kufanya uamuzi kuhusu jambo hilo, amesema Javan. Kuna makubaliano kati ya vikosi vya jeshi, wanadiplomasia na wananchi kutoka matabaka yote ya jamii kwamba haki za taifa la Iran lazima zitimizwe, iwe ni kupitia mazungumzo na makubaliano au njia nyingine. Kamanda huyo wa ngazi ya juu wa IRGC hatimaye ameonya dhidi ya makosa yeyote zaidi ya adui, akisisitiza kwamba vikosi vya jeshi la Iran vimejiandaa kikamilifu na majibu yao yatakuwa ni makali zaidi, yenye uamuzi zaidi na yasiyofikirika zaidi iwapo adui atafanya kosa jingine. Vilevile bunge la Iran linatarajiwa kupitia na kuidhinisha sheria inayorasimisha usimamizi na mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu juu ya mlango bahari wa Hormuz. Alireza Salim, mjumbe wa bodi ya uongozi ya bunge, amesema kwamba chombo hicho cha kutunga sheria hivi karibuni kitapasisha sheria ya usimamizi wa Iran katika mlango bahari wa Hormuz. Ameongeza kuwa maelezo yote yanayohusiana na mpango huo yataidhinishwa na kukamilishwa na bunge. Salim amesisitiza kuwa mlango bahari wa Hormuz upo kwenye maji ya eneo la pamoja la Iran na Oman, na kwa hivyo hakuna nchi nyingine itakayoruhusiwa kufanya maamuzi kuhusu njia hiyo ya majini. Anasema, hatutaruhusu rais wa Marekani Donald Trump na wengine kuamua suala la mlango bahari wa Hormuz. Suala hili litahusu sisi, amesema Salim. Mbunge huyo amesisitiza kwamba maamuzi kuhusu usimamiaji wa mlango bahari wa Hormuz sio ya kimkakati au ya muda mfupi, bali ni ya uhakika na ya kudumu. Iran ilifunga mlango bahari wa Hormuz kwa Marekani, Israeli na washirika wao kufuatia uchokozi wao usio na sababu dhidi ya nchi hiyo. Siku ya Ijumaa iliyopita pia waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi na mwenzake wa Oman Badri bin Hamad Al Busaidi walijadili kadhia ya mlango bahari wa Hormuz na usimamizi wake wa kisheria wa siku zijazo katika mazungumzo ya simu. Mapema mwezi huu pia mwenyekiti wa kamati ya usalama wa kitaifa na sera za kigeni ya bunge la Iran Ibrahim Aziz alisema kwamba Teherani imebuni utaratibu mpya wa kudhibiti traffic ya baharini kupitia njia iliyoteuliwa katika mlango bahari wa Hormuz ambayo inajumuisha kutoza ada za huduma maalum. Aliongeza kuwa mfumo mpya unaendana na mamlaka ya kitaifa ya Iran na utahakikisha usalama wa biashara kimataifa. Vilevile rais wa taifa la Marekani Donald Trump amesema amepata hakikisho kutoka kwa Iran kuwa haitotengeneza silaha za nyuklia, wakati kukiwa na ripoti kwamba ametuma pendekezo jipya na lenye masharti makali kwa Teheran. Mabadiliko yoyote kwenye pendekezo hilo yanaweza kuchelewesha zaidi kufikiwa kwa makubaliano rasmi ya kumaliza vita vya Mashariki ya Kati na kufungua njia muhimu ya mlango bahari wa Hormuz baada ya wiki kadhaa za kusaka suluhu licha msuguano wa maneno na mapigano ya hapa na pale ya kijeshi. Vyombo vya habari vya New York Times pamoja na Axios vimeripoti Jumamosi kuwa Trump ametuma pendekezo jipya kwa Iran lenye masharti makali zaidi, ingawa haijabainika ni masharti gani hasa yaliyoongezwa. Trump amesema vipaumbele vyake katika makubaliano yoyote ni kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia na kufungua tena njia ya Hormuz iliyokuwa imezuiwa. Wakati huo msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema Ijumaa kwamba mabadilishano ya ujumbe kati ya Iran na
Marekani yanaendelea, lakini hadi sasa kuna muafaka wa mwisho uliofikiwa, huku akisisitiza kuwa Tehran haikubali lugha ya mabavu. Ismail Baghai amesema katika mahojiano na televisheni ya taifa ya Iran kwamba tuliagana na lugha ya mabavu miaka 47 iliyopita. Ameongeza kusema hakuna dola lolote la magharibi linaloweza kutumia lugha ya kulazimisha katika mazungumzo na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Tunafanya maamuzi yetu wenyewe kwa kuzingatia maslahi na haki za taifa la Iran. Kauli zake zilikuja saa chache baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kudai kwenye mtandao wa kijamii wa Trust Social kwamba lazima usimamizi wa Iran katika mlango wa Hormuz uondolewe. Pia alidai kwamba uamuzi kuhusu makubaliano na Iran utachukuliwa hivi karibuni. Iran, kumbuka, alifunga mlango bahari wa Hormuz kwa maadui zake na washirika wao baada ya kuanza vita vya kichokozi vya Marekani na Israeli dhidi yake tarehe 28 Februari na kuendelea kwa siku 40. Mamlaka za Iran zilianza kutekeleza udhibiti mkali zaidi mwezi uliopita kufuatia tangazo la Trump kuhusu kutekelezwa mzingiro uliolenga meli na bandari za Iran. Vile tuangalie simulizi ya Wall Street Journal kuhusu vita vya Marekani dhidi ya Iran. Inasema ni ushindi wa kimaonyesho wa Trump au kushindwa halisi? Mhariri mkuu wa Wall Street Journal amesema Trump analazimika kudhihirisha kushindwa kwake mbele ya Iran kama ushindi ili kulinda sura na hadhi yake. Gerard Becker amesema makubaliano tarajiwa na Iran kwa wale wenye msimamo mkali chini Marekani si kitu kingine zaidi ya kusalimu amri. Ikiwa Trump atakubali makubaliano ya nyuklia na Iran, atakuwa amesaini mkataba ule ule ambao Obama alisaini baada ya miaka 11 ya ukosoaji wa mara kwa mara dhidi ya mkataba huo. Mkataba uliopo mezani si chochote zaidi ya aibu kubwa kwa Trump, ameandika mhariri wa Wall Street Journal. Gerard Becker ameongeza kwa kusema Trump analazimika kuonyesha kushindwa kwake mbele ya Iran kama ushindi ili kulinda heshima yake, lakini ukweli ni kwamba baada ya mvutano huu wote, Iran bado inadhibiti mlango bahari wa Hormuz. Wakati huo gazeti la New York Times limeandika kwenye makala yenye kichwa cha maneno Is over and done kwamba Donald Trump anajaribu kuonyesha vita vya Iran kama vinavyokaribia kuisha na mafanikio kamili, lakini baada ya miaka mingi ya kujaribu kulazimisha simulizi yake dhidi ya ukweli halisi wa mambo, sasa anakabiliwa na mgogoro ambao hauoani na hadithi yake. Vile waziri anayejiita wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir amemtaka waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu kusawazisha ardhi vitongoji vya mji mkuu wa Lebanon, Beirut, huku utawala huo ukizidisha mashambulizi yake dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu. Katika video iliyochapishwa kwenye Instagram ya Ben-Gvir, amesema anapinga kusitisha mapigano na Lebanon na anahimiza mashambulizi makali zaidi kwenye vitongoji vya kusini mwa Beirut. Akimhutubu Netanyahu moja kwa moja, Ben-Gvir amesema, Waziri Mkuu mpendwa Benjamin Netanyahu, ninakupenda na ninakuthamini, lakini sasa ni wakati wa kusawazisha vitongoji vya Beirut na ardhi. Tunamshukuru Rais wa Marekani Donald Trump na lazima tuseme asante kwa ushirikiano, ameongeza waziri huyo mwenye msimamo mkali. Katika hotuba iliyorushwa kwenye television siku ya Jumamosi, Waziri Mkuu wa Lebanon Nawaf Salam alisema Israeli inafuata sera ya kuteketeza ardhi kwa kuharibu miji na vijiji na kuwalazimisha wakazi wake kwenda uhamishoni. Vile harakati ya Hamas imelaani vikwazo vya Umoja wa Ulaya, ikikosoa kambi hiyo kwa kufumbia macho ukiukwaji wa sheria za kimataifa unaofanywa na Israeli, huku ikialenga makundi na viongozi wa mapambano ya ukombozi wa Palestina. Tunalaani uamuzi wa Baraza la Umoja wa Ulaya wa kupanua vikwazo dhidi ya Hamas na harakati za Kiislamu za jihadi na kujumuisha baadhi ya viongozi wao wa kisiasa kwenye orodha yake, imesema taarifa ya Hamas iliyotolewa Jumamosi. Hamas imeongeza kuwa vikwazo hivyo si vya haki na vina upendeleo kwa simulizi ya utawala vamizi na vinaakisi sera ya unafiki na undumakuwili katika kushughulikia suala la Palestina. Uamuzi huu unakuja huko Israeli ikiendelea kufanya uhalifu wa mauaji ya kimbari, kuwatesa raia kwa njaa, kulazimisha watu kuhama makazi yao na kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano, huku Umoja wa Ulaya ukipuuza ukiukwaji huu wa sheria za kimataifa na kuchagua kuadhibu viongozi wa kisiasa wanaotetea haki halali za watu wao. Hamas imesema jaribio la kuyadhihirisha makundi ya mapambano ya ukombozi wa Palestina kama watenda jinai alitabadilisha ukweli kwamba watu wetu wako chini ya uvamizi. Mapambano yao ni haki halali inayotambuliwa na sheria zote na kanuni za kibinadamu. Shukran kwa Baba ya Kivita. Mimi ni The Rich Voice.